Nahitaji nikufundishe. Nahitaji nikufundishe mambo msingi kwenye maisha yako. Amen. Na tumeanza na mwezi na mwendo mzuri sana ambao unaweza kubadilisha maisha yako. Amen. Na maisha ya uzao wako kwa ujumla. Praise God. Hebu tuangalie leo kitu kinachoitwa siri nyumba ya madhabahu ya kutolea hukumu. Nyumba ya madhabahu ya kutolea hukumu. Siri nyumba ya madhabahu ya kutolea. Mystery behind an altar of judgment. Siri ya kutolea, siri nyumba ya madhabahu ya kutolea hukumu. Kuna madhabahu nyingi sana, lakini nitaeleza nini maana ya madhabahu. Amen. Nini maana ya madhabahu kanisa? Kabla hatujajua siri ya kutolea, siri ya madhabahu ambayo katika hiyo unaweza kupata hukumu dhidi ya waovu, dhidi ya wabaya, au hukumu dhidi ya maisha yako, unahitaji kujua kwanza madhabahu ni nini. Amen. Kwa haraka haraka unaweza andika, madhabahu ni eneo la nguvu. Madhabahu ni eneo la nguvu. Kiebrania wanasema madhabahu ni mahali pa kutolea kafara. In Hebrew, anasema, an altar is a place of slaughter. Amen. A place where a man mtu anaweza akaenda katolea, akatoa dhabihu, ukaenda kutoa kafara. Yani neno dhabihu, hiyo msitishike sana, au kafara msitishike sana. Neno kafara ni dhabihu, sacrifice. Amen. Kwa hiyo ndio mnaogopa sana. Madhabahu ni mahali pa kutolea nini kanisa? Dhabihu au kafara. Sawa. Kiebrania ilikuwa ikimaanisha hivyo. Ni mahali ambapo mtu anakwenda anatoa sadaka zake, sio? Mahali ambapo mtu anakwenda anatoa dhabihu aliyokuwa naye kwa ajili ya Mungu wa mahali pale. Sasa, Kwa nini madhabahu imekuwa sehemu ya siri kiasi hicho? Ni kwa sababu ya umuhimu wake. Madhabahu yoyote ile inawakilisha Mungu wa mahali pale. Amen. Madhabahu yoyote ile unaiona inawakilisha Mungu wa mahali hapo. Kwa kila madhabahu ina Mungu wake. Narudia. Kila madhabahu ina Mungu wake. Praise God. Mungu amejitambulisha kwa majina mengi sana. Lakini anakuwa ni Mungu huyu mmoja. Amejitambulisha kama El Shaddai. Mungu Mwenyezi, sio? Amejitambulisha kama nani? Jehova Yire. Amejitambulisha Jehova Yire ni bendera yetu, sio? Amejitambulisha kama nani tena? Jehova Rafa. Mungu nani? Kwa hiyo inategemea Mungu mpojaji. Kwa kila madhabahu inakuwa na nguvu sawa ya kipekee kwa ajili ya eneo lile. Haleluya. Kwa hiyo lazima utambue siri nyumba ya madhabahu ambayo wewe unaabudu. Wakristo wengi, watu wengi hawajui. Sawa? Ni kwa sababu hawajajua siri ya mahali wanapo. Kwa hiyo utakuta wengi wanapoteza ni kwa sababu hawajui siri ya madhabahu hiyo. Wanaendelea kusema bila nguvu. Kwa hiyo madhabahu ni mahali pa nguvu sana. Madhabahu ni mahali pa siri kubwa sana. Amen. Madhabahu paliitwa ni mahali pa siri. Madhabahu ni mahali ambapo vitu vingi vinafichwa hapo. Vitu vingi vinahifadhiwa hapo.
kwa hili eneo la siri kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ya kwanza ili kuweza kudhibitisha kwamba hili madhabahu ya nguvu, madhabahu ya kutolea hukumu, ilianza kudhihirika kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Hebu andika parafu tunasome. Mwanzo ile sura ya 8. Mwanzo sura ya 8. Ule mstari wa 20. Nisome pale tuangalie. Mwanzo chapter, Genesis chapter 8 verse 20. Nasoma. Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Ndio. Akatoa katika kila mnyama aliye safi. Ndio. Katika kila ndege aliye safi. Akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ya kwanza ilionekana wakati Nuhu sasa baada ya kutoka kwenye safina. Alipotoka kwenye safina tu akajenga madhabahu. Akamtolea Mungu lini? Ndani. Praise God. Bwana sifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni eneo la nguvu. Kama unaandika. Madhabahu ni mahali pa kutolea dhabihu. Kwa hiyo madhabahu sio sehemu ya kucheza. Madhabahu sio sehemu ya kuja kupoteza muda. Unapokwenda church, unapokwenda kwenye kanisa lolote, unapaswa kujua siri ya madhabahu ya ile kanisa. Watu wengi hawapokei vitu vilivyo vyema kutoka kwa Mungu kwa sababu wanakwenda kwa buru pasipo kujua siri ya zile madhabahu. Haleluya, sema amen. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu ni Mungu anajithibitisha nyuma ya madhabahu. Mungu ni Mungu anajithibitisha nyuma ya madhabahu. Pasipo madhabahu Mungu hawezi kujidhihirisha. Hallelujah, church. Praise God. Hallelujah. Kitabu kile cha Kutoka sura 20, ule mstari 24. Kutoka 20, 24. Hebu tukalie tena pale. Hallelujah. Kutoka 20, 24. Tuangalie pale, inasemaje kwa habari ya hiyo madhabahu tena. Bwana Yesu asifiwe. Asema utalifanyia madhabahu ya udongo. Dawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo madhabahu ni eneo ambalo Mungu aliye hai anaitwa na anaonekana. Madhabahu ni eneo ambalo Mungu aliye hai anathibitika na anaonekana. Daleza madhabahu ni bwana, usikie. Bahari pa nguvu limesema, sio? Amen. Bahari pa kutolea dhabihu. Bahari pa kutolea sadaka. Ongeza, ni bahari pa kupeleka maombi yako. Can you put that to Jesus? Kwa hiyo tunapoendelea, tunapoelekea kuielewa siri ya madhabahu, lazima ujue kwamba madhabahu ni eneo la machinjio. Madhabahu ni eneo la kutolea dhabihu. Madhabahu ni eneo la kukutana na Mungu aliye hai. Naeleza kwa habari ya Mungu aliye sababu niseme. Lakini madhabahu ni eneo la kimikakati. Bahari ya Mungu watu wanaweza wakakaa wakaongea na Mungu wanayemwabudu. Amen. Na wakajadili hatima ya maisha ya mtu mwingine au biashara za mtu mwingine au hatima ya mtu mwingine au afya ya mtu mwingine. Ni madhabahu peke yake. Shabu niseme. Shabu niseme. Mungu anasema utanipigia madhabahu. Na kwenye madhabahu lazima utambue ni eneo ambalo mtu baada ya kuokoka, na ile madhabahu ya Mungu aliye hai, baada ya kupokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa
zako, linazima ujue kwamba mimi inahitaji kuelekea mahali penye nguvu. Mahali ambapo tutatoa sadaka zangu na zitakwenda kujibiwa. Baada ya kuokoka tunasema ndipo madhabahu panapaswa kuwa ni sehemu ya wewe kupokea neema ya utakaso. Madhabahu panapaswa kuwa sehemu ya wewe kupokea neema ya ukombozi. Sababu niseme. Haleluya church. Kwa hiyo Mungu anajithibitisha, anajifunua kwa kiwango cha juu sana kwenye madhabahu. Wabeje hapo. Kwenye madhabahu ndipo Mungu anaonekana. Amwangalie yale akwambie wewe ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo unapojiunganisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, wewe unafanyika kwa madhabahu kwenye maisha yako yote. Narudia. Unapojiunganisha na madhabahu ya Mungu aliye, wewe automatically unafanyika sehemu ya ile madhabahu. Ndio maana madhabahu si sehemu ya misaa. Madhabahu si mahali pa kufika watu wanachumbiana. Madhabahu si sehemu ya mahali pa kufika watu kusemana. Bali ni madhabahu ni mahali pa kutolea hukumu. Mahali pa mikakati. Mahali pa majibu ya maisha yako. Mahali ambapo panatoa suluhisho ya mapito magumu unayopitia. Sababu nasema. Sikiliza. Mara baada ya wale mababa zetu kutenda dhambi, Adamu na Hawa. Amen. Madhabahu yao ya kwanza ilinajisiwa. Sema kunajisiwa. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Ule mstari wa pale. Mungu alimchukua mtu yule mwanadamu aliyomuumba, anamweka kwenye bustani ile. Anampeleka kwenye madhabahu. Amen. Na anampa maagizo makubwa kwamba nimekuweka hapa ili upalime na upatuze. Malaki sadaka zako, dhabihu zako, nataka nisikute kwenye hiyo madhabahu. Shangilie Bwana Yesu. Hallelujah church. Kwa hiyo mara baada ya kunajisi madhabahu ya kwanza, mwanadamu alionekana hana madhabahu ya nguvu tena. Huyu mwanadamu alikuwa na ishu tu. Hana sehemu ya nguvu tena kwenye maisha yake. Mungu akamtoa kwenye ile madhabahu ya kwanza. Mwanzo sura ya 3. Ule mstari wa 20 mpaka 24. Mwanadamu anatolewa kwenye madhabahu ya kwanza. Amen. Mwanadamu huyo aliishi bila kupokea majibu. Naweza kuona Mwanzo sura ya 4. Ule mstari wa 8 na 12. Habili na Kaini. Amen. Wanapapasa papasa. Amen. Kumtolea Mungu dhabihu kwenye madhabahu. Walipopeleka dhabihu zao kwenye madhabahu, Biblia inaniambia dhabihu za Habili zikakubalika. Dhabihu za Kaini zikafanya nini? Eh? Hazikukubalika kwa sababu gani? Madhabahu ni mahali pa kipimo maalum kwa ajili ya Mungu na mwanadamu. Umeandika tayari? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu cha Mwanzo sura 6 mstari wa 6 mpaka 7. Mwanzo 6 mstari wa 6 mpaka 7. Tuangalie pale haraka haraka. Anasema. Ndio. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya nani? Mwanadamu duniani. Yaani Mungu anagairi kwa sababu ya uovu mkubwa ambao mwanadamu ameutenda. Eh? Akahuzunika moyo. Akahuzunika moyo wake. Bwana akasema, eh? Nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi.
mwanadamu na mnyama na kitendacho na ndege wa angani, kwa maana nadhihiri kwamba nimewafanya. Amekaini kwamba amewafanya. Mara baada ya madhabahu kurejesiwa, wanadamu walipita kwenye maisha yasiyopendeza Mungu tena. Walikuwa hawezi kumtolea Mungu dhabihu tena. Tumesema madhabahu ni mahali pa kafara, mahali pa kutolea dhabihu, sio mahali ambapo mtu anaweza kwenda anakutana na Jehova Mungu aliye hai. Lakini mwanadamu huyu alipokosea kwenye madhabahu ile kwanza, mwanadamu huyu alikuwa akiendelea kutenda dhambi, akazidi kumkosea Mungu. Mungu akakaidi, akahuzunika ndani yake. Alipozidi kuhuzunika, lakini kuna mtu ambaye alikuwepo aliyeweza kujua thamani ya madhabahu. Huyu mtu aliitwa Nuhu. Nuhu ni mtu aliyeweza kuishi kwa mahusiano mazuri na Mungu. Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina, maanake tengeneza madhabahu ambayo mimi Mungu nitajidhihirisha kwako kwenye hiyo madhabahu. Nuhu akaitengeneza ile safina kwa kipindi chote cha gharika. Mungu alikuwa akiabudiwa na Nuhu na ndugu wote walikuwa ndani ya safina. Shabu niseme, baada ya gharika kupita, alipotoka kwenye safina tu, haleluya, Nuhu akajua nguvu ya madhabahu, ya kwamba siwezi kwenda mbele bila madhabahu. Nuhu aliposhuka tu akajenga madhabahu. Shangilia Bwana Yesu. Kwenye madhabahu ni eneo la nguvu. Haleluya. Huwezi kwenda kwenye hatima yako bila kuwa na madhabahu ya Mungu aliye hai. Namwambia mtu aliyepokea Yesu hapa, nasema na mtu aliyepokea Yesu, siongee na mtu ambaye yuko ndani ya mashetani. Ili uweze kwenda mbele, unahitaji madhabahu ya Mungu aliye hai. Nuhu alipotoka kwenye safina tu akamjengea Jehova Yahwe. Rudi tena pale mwanangu, Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, soma kwa bidii sana. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Akatoa katika kila mnyama aliye safi. Akatoa katika kila mnyama aliye safi. Aliye safi. Na katika kila ndege aliye safi. Sikiliza. Na katika kila ndege aliyo safi. Sio aliyo mchafu. Na sio mnyama aliye mchafu. Kila ndege aliyo safi. Maana yeye mwenye Nuhu pia msafi. Endelea. Akavitoa sadaka za kuteketezwa. Akavitoa sadaka ya kuteketeza wapi? Juu ya madhabahu. Juu ya madhabahu. Shangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo sadaka zako hazitolewa mahali pengine popote. Sadaka zako zinapaswa kutolewa juu ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa nini ufanikiwi? Kwa sababu unatoa sadaka zako mahali pasipostahili. Ukipita mitaani utaombaomba, unawapa hela. Sijasema msiwape. Lakini jiulize, unatoaje kwa ombaomba hela kutaka fungu la kumwelekea kutoa? Jiulize, unampaje ombaomba 10,000 wakati sadaka unaitoa 1,000? Wangapi wanajiuliza? Ndio anasema alipotoka kwenye safina akamchekea Yehova Yahwe nini kabisa? Madhabahu. Akachukua ndege aliyo safi na kila mnyama aliyo safi akamtoa juu ya madhabahu. Ndipo Mungu alipofurahia alipoisikia ile harufu ikitoka kwenye madhabahu. Sabo niseme. Sabo niseme church. Madhabahu ya Mungu ni mahali pa hukumu. Kama naandika, madhabahu ya Mungu ni mahali pa hukumu, mahali ambapo maamuzi ya maisha yako yanapewa.
Kuna mtu anasema bila kufa? Madhabahu ni eneo la kutolea lile kanisa. Huko. Madhabahu ni eneo la kuunganishwa na siri za ufalme wa Mungu. Mahali ambapo unaweza kwenda, unapokea siri za ufalme wa ndani kanisa. Praise God. Hallelujah. Hallelujah, church. Kitabu kile cha Warumi sura 11, mstari wa 1 mpaka 5 wa 31, kuna haja kusoma. Bwana akamwambia Musa, wana wa Israeli, katika kutoa matoleo ya maongeo yao, wanapaswa waisogelee madhabahu. Wasipeane nje, wasipeane kwenye mitaani, wale kwenye madhabahu. Amen. Wapeane matoleo ya maongeo yao. Unaweza kusema mimi na Mungu? Amen. Kwa hiyo sadaka za Mungu aliye hai hazitolewi njiani. Hata unapomkuta mtumishi wa Mungu, huwezi kumpa sadaka ukiwa kwa ukiolea njiani. Amen. Amen. Unapaswa uende kwenye madhabahu. Mahali ambapo Mungu wake anamuliwa. Ndipo katoa ile sadaka. Sababu ni sema. Amen. Sema sauti ya kufa be. Amen. Kwa hiyo madhabahu ni mahali pa siri. Mahali pa kutolea kufa. Analielewa tu asema bila kufa. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah, church. Kwa hiyo tangu enzi zile za kina Nuhu, za kina Abraham, amen, yani Ibrahim, Musa, kina Yoshua, mababa walimtangulia, madhabahu ilikuwa ni sehemu ya nguvu sana. Haikuwa sehemu ya mzaha. Leo nashangaa, Christian, they don't obey even, amen, a place of where God is worshipped. Ambapo ndipo kwenye altar. Amen. They're just coming here and then jumping here and there. Lakini madhabahu ilikuwa sio sehemu ya kupanda panda ovyo. Madhabahu tunaruhusiwa kwenda kwa sababu mtaona hapa. Ndio maana wafundisha siri ya madhabahu. Shangilia Bwana Yesu wewe. Madhabahu ni mahali pa majibu ya Mungu aliye hai kwa mtu wake. Ukitoka na machozi huko, ukija madhabahu, baada ya kutoka utalia tena. Ulikuwa una kazi, baada ya kutoka kwenye madhabahu unaenda kupokea kazi. Amen. Haleluya. Wewe mwenye shida kuoa, mwenye shida kuolewa, unapokuja kwenye madhabahu, baada ya kutoa sadaka na maombi, unapotoka nje, unapokea jibu lako la mke wako. Kwa nini unapokea? Ni kwa sababu hamjajua siri ya madhabahu. Sema Bwana Yesu. Shika kichwa chako, sema Bwana Yesu. Natangaza leo kujua siri ya madhabahu. Sitabaki hapa chini tena. Bwana Yesu, nifungue nipate kujua hiyo siri ya madhabahu kwa jina la Yesu. Amen. Mpesi kwa kwa tukawuna pena. Hallelujah. Hallelujah. Kwa unapoitwa na Mungu kwa baada ya kuokoka, unapoitwa na Mungu kwa baada ya kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha, jambo la pili, sema la pili. Amen. Kabla hujatakaswa, hujakombolewa, unapaswa kujua mahali ambapo Mungu huyu anapaswa kuabudiwa. Amen. Ndio maana tukimwambia mtu Yesu anaokoa, mpokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha, anapaswa aoneshwe mahali ambapo ataweza kula na kunywa. Amen. Ana mahali ambapo atapewa maelekezo ya kiungu kwa ajili ya afya ya maisha yake. Haleluya. Haleluya, church. Amen. Mwanzo sura ile
mwanzo wa sura ile ya wow, my goodness. Ibrahim kabla ya kuitwa na Mungu, amen, alijasiri ya madhabahu. Ibrahim kabla ya kuitwa na Mungu alijasiri ya nini kanisa? Hebu nisome Mwanzo sura ya nane. Mwanzo sura ya nane mstari ule wa nane. Wa saba, sura wa saba na wa nane. Nasoma. Nasema, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko. Hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa, aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Tisa, bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wale mguu wake, akamrudia. Kuna ndege wawili wametajwa hapo, sivyo? Kunguru na njiwa. Yes. Somebody said that. Kunguru alipokwenda, yeye alienda moja kwa moja. Lakini njiwa ni ndege aliyojua thamani ya mahali pa kutua. Kwa hiyo madhabahu ina thamani yake. Madhabahu sio sehemu ya kukaa. Madhabahu ni sehemu ya maongezeko kwenye maisha yako. Narudia. Madhabahu ni sehemu ya maongezeko kwenye maisha yako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa 4 anasema. Anasema Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Ndio. Lutu akaenda pamoja naye. Eh. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75. Twende sura 13 mstari wa 10. Na 3:4 anasema. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu. Aliyoifanya hapo kwanza. Naye Abraham akalitia jina la Bwana. Madhabahu ni mahali pa kulitia jina la nani kanisa? Ukisumbuliwa mtaani, usijibu kule mtaani. Kimbilia wapi kanisa? Madhabahu. Kwa sababu ni mahali ambapo Yehova Yawe atakuonekania kwenye maisha yako. Ni mahali ambapo Yehova Yawe atapoost life yako. Anasema hapo ndipo palipokuwa ni madhabahu. Abraham akalitia jina la nani? Jina la Bwana. What is the spiritual significance of our altars? Hebu tuangalie umuhimu wa madhabahu katika ulimwengu wa kiroho. Umuhimu wa madhabahu katika ulimwengu wa kiroho. Hallelujah, church. Umuhimu wa madhabahu katika ulimwengu wa kiroho. Madhabahu ina umuhimu wake sana. Amen. Madhabahu ina umuhimu sana. Dada mwenye sasa madhabahu, umuhimu wa madhabahu na moshi ni eneo la kutolea nini kanisa? Dhabihu, shangilie Bwana Yesu. One of the most important spiritual significance of altars is the place of sacrifice and the power point to draw spiritual and supernatural strength. Mwanzo sura ya 8 mstari 20 mpaka 21. Tuangalia. Mwanzo sura ya 8 mstari 20 mpaka 21. Ni mahali pa kutolea nini kanisa? Dhabihu. Lakini mahali pa kuimarishwa nguvu zako za kiroho. Amen. Ni mahali pa kutolea dhabihu kanisa, sio? Lakini madhabahu ni mahali pa kupokea nguvu zako za kiroho. Kwa ajili ya kupokea mambo ya rohoni ili yaweze kudhibitika mwilini. Somebody say amen. Uzuri unaotaka wewe leo ni lazima kwanza uonekane katika ulimwengu wa kiroho na mwisho ubadilishe uje katika ulimwengu wa kimwili. Na hiyo nguvu haiwezi kupatikana mpaka uende kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Somebody say amen. Genesis chapter number 8 verse 20 mpaka 21. Biblia inasema.
Nuhu akamjengea Bwana masabaha. Ndio. Akatoa katika kila mnyama aliye safi. Akatoa katika kila mnyama aliye safi. Blessed God. Kwani moja ya spiritual significance of an altar. Amen. Is the place of sacrifice. Number B, as the place is the place of attaining power. Ni eneo la kupokea nini kabisa? Nguvu. Power and strength. There is no power to just a power. It is a supernatural power. Sema unapokea supernatural power. Kutoka kwenye madhabahu. Kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wachawi kule ulikotoka. Na mpaka sasa hivi wako waliowaka usiku. Wanajua kwa nini hawakuweza wewe. Wanajua kwa nini hawakuweza wewe. Wanajua kwa sababu iko siri ya madhabahu mahali unapoabudu. Kwa hiyo sadaka zako unapotoa zinaleta matokeo ya nguvu ya madhabahu unayotumika. Kuto kuwezwa kwako, kuto kurogwa kwako, kuna nitabai the power of waters where you belong. Kwa hiyo kupigwa kwako, kushambuliwa kwako, kuna baada mbili au tatu. Kwa nini unapigwa? Kwa hiyo kwa maskini, kwa nini ujiwezi? I will let you understand, you will let you know. Amen. Unaweza kusema amen ya kumisikia. Amen. Can you say a loudly amen? Amen. Come on. Wow. Kuna mtu ananiambia vizuri? Amen. Madhabahu ni mahali ambapo watu humwendea Mungu na kusema yote kwake tu, wala sio kumkimbilia mtu mwingine. Kwa hiyo madhabahu kiroho ni mahali ambapo watu wanakwenda wanasema mambo yao wazi wazi kwa Mungu peke, wala kuna mambo ambayo mchungaji hawezi hataki kuyajua sana. Amen. Lakini madhabahu ambapo Mungu wake anaabudiwa anapaswa ajue. Unataka kuteleza na kukusiri? Wakati mwingine unaona kabisa uzinzi umekutesa sana na uliamuka na mke wa mtu jinsi ndani unaadhamiria ya kama sitaki tena kuishi kwenye haya maisha. Njoo kwenye altar ya Mungu aliye hai. Amen. Surrender yourself. Amen. Weka kiapo kwenye madhabahu. Mwambie Mungu kupitia madhabahu hii, Mungu nimekuona, watu wameshuhudia. Walikuwa wagonjwa wamepona. Walikuwa viwete walitembea. Amen. Wasio sawa ni sawa. Mimi naweka agano langu hapa. Amen. Kwamba dhambi hii imenitesa maisha yangu. Sitairudia. Can you say amen? Can you put on Jesus? Amen. Kwa sababu gani? Madhabahu ni eneo ambapo Mungu wa kweli anaonekana. Biblia inasema na mtu aliokoka hapa. Aliyopokea Yesu. Amen. Madhabahu palikuwa na maandishi yanasema mtolea dhabihu. Sehemu ya hukumu, sio? Sehemu ya kuimarishwa. Sehemu ya kupokea nini? Baraka. Mahali pa kusemea mambo ya kupata kama tuko tuangalia bwana. Sura 17 mstari 23. Mtume Paulo anawakuta Waefeso wanaabudu Mungu kwenye madhabahu ya Mungu asiyejulikana. Unaweza kuona? Kwa kila mtu unayemwona leo mtaani, baada kupata nini? Ana eneo lake la nguvu. Mshangilie. Kiburi cha yeye yako yule pale nyumbani. Kiburi cha yule. Kwa nini kwa kiburi? Ana eneo lake la nini? La nguvu. Na ile eneo lake la nguvu linaitwa nini? Madhabahu. Sema mbele baba. Wewe ukichoshwa na kibili kwenye madhabahu, yeye akichoshwa anakwenda kwenye madhabahu yake. Kwa nini Wakristo wengi wanapigwa? Ni kwa sababu hawajua eneo lao la nguvu ni wapi. Napigwa na madhabahu za ajabu ajabu njiani. Amen. Njia panda. Milimani. Mara nguo imeibwa. Nywele zimekatwa. Mechanjwa kwenye mwili. Sawa,
wanapeleka kwenye madhabahu sana. Lakini wewe unanitazama na wewe ambao unanisikia, wewe unaniona, amen, kuanzia leo iko madhabahu ya hukumu, na hiyo madhabahu ikisimama, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ulozi utakaoinuka dhidi yako tena. What? Kwa sababu Mungu atakutafuta. Amen. Yeye Mungu mwenye wivu. Na Mungu mwenye wivu anaabudiwa kwenye madhabahu ya kufu. Amen. Hallelujah, church. Church, hallelujah, hallelujah. Amen. Usipoingia kwenye madhabahu ya Mungu ya hai, unaweza kuabudu mahali hapo miaka na miaka, wala majibu usiyapate. Siri kubwa hivyo na kwa nini mwenzako anabarikiwa, wewe unabarikiwa, na ulikuja siku moja pale kanisani, amen, mwenzako atakule kujua siri ya Mungu. Mshangilie Bwana Yesu. Wewe unaweza kaja hapa umekunyeleza sende, mlikuwa mna nyumba za kujenga, mlikuwa mnaishi kwa nyumba za kupanga. The Sunday, baada ya mafundisho, baada ya maelekezo, mwenzako akajua siri ya madhabahu ya Mungu wa baba yangu, akaanza kunyenyekea, akaanza kufuatilia nini maelekezo, akatoa na dhabihu, haijalishi kiwango alichonacho, akawa mwaminifu kwenye fungu la kumi, akawa mwaminifu kwa mahudhurio ya vijana, akawa mwaminifu kwa mahudhurio ya kina baba, akawa siku zinazidi kwenda, ghafla ananunua kiwanja. Mshangilie huyu mtu. Ghafla anajenga. Mshangilie huyu mtu. Ghafla anakaa ndani yake. Mshangilie huyu mtu. Sasa wewe ndio umekaa hapo, wakati baba anakusema ya kwamba wewe ambaye una kiwanja ucheke, yeye anasema amen, I receive. Kwa sababu natamkia kwenye madhabahu ya nguvu ya Mungu aliye hai, ninapotamka bana mbingu zinasema. Unapopokea, unapokea supernatural power. Unaposema receive, bana you have a ground to execute your house. Wewe unasema I receive wakati kwa ugumu wako. Huwezi. Ni lugha mbili tofauti. Wewe uliopanga ni hivi kinabii, I'm telling you. Na ile nieleza, na atakona nitazama. Wewe uliopanga wewe, nataka ujue kwamba uko kwenye nchi ya wageni. Nchi ya wageni. Kwa hiyo unaposema hama, toka kwa nyumba za kupanga, unakasirika nini? Ni kwa sababu hujajua siri ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Nataka nikwambie siku utakapojua siri ya madhabahu ya Mungu aliye hai, you'll never be the same again. You'll never be the same again. You'll never be the same again. Sikiliza. Sikiliza. Utaimbaje wimbo mpya kwenye nchi ya wageni? Utaimbaje wimbo wa ushindi baada ya mambo siku kwako? Mseme baada ya mambo siku kwako. Haleluya. Mimi ni mchungaji na mamosha. Ninasema kwamba kupanga kufai. Haleluya. Lazima uwe na tiba yako. Lazima uwe na Mungu na mtumikia ni Mungu wa hali. Amesema utajenga na utakaa ndani yake. Sasa niseme. Sasa ukiambiwa, unasema, baba kila siku anasema, anasema basi anawapongeza watu wanaojenga tu. Kwa hiyo sisi tunakaa kwenye nyumba ambazo wapangaji, hatumboni Mungu. It doesn't mean that. Haimaanishi. Nataka uinuke kwa jina la Yesu. Nataka uinuke katika jina yako. Jina la Yesu likuinua hapo ulipo. Imani ya kweli ianze kutengeneza. Anza sasa kufanya imani ya ushindi ndani yako ianze kutikisa vitu. Sema, madhabahu inamtumikia. Madhabahu inamtumikia Mungu wa kweli bali bali. Statement yake ya kwanza. Anasema utaimba wimbo mpya jibali kwako. Amen. Sikiliza. Sikuonee wivu wewe. Na bila nyumba za kupangisha.
Sitamani ni kuona unakaa kwenye jumba za kupangisha. Amen. Natamani uone jumba ya kwako. Somebody say amen. Anadena sema bila nguvu wewe. Mahali ambapo hapa umeliwa ukweli. Mahali ambapo pamekakaa tu ovyovyo. Tabua. Sio madhabahu ya Mungu leo. Amen. Aina madhabahu andika. Types of waters. Am I teaching? Wow. Type of what, guys? Type of waters. All kinds of waters. There are almost two kinds of waters. Almost two kinds of waters. There are almost two kinds of what? Though in each there is some different categories. Ingawache. Ingawaje kila aina ya madhabahu hizi mbili. Aina mbili madhabahu. Kila moja hapo ina kategori zake. Amen. Ina sehemu zake ndogo ndogo. Lakini nataka tuliajili tu aina hizi. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Mungu aliye. Andika Mungu aliye. Au Mungu Yehova. Dayo madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu anajidhihirisha hapo kama Mungu. Kama Mweza. Amen. Kama creator, kama mumbaji, kama mfinyanzi, kama mwokozi, kama baba. Hii madhabahu ya Mungu aliye hai. Anajionyesha kama nani? Kama baba, kama mfinyanzi. Amen. Kama mwokozi, kama mponyaji. Amen. Kama anayejua mambo yote. Kama yuko mahali pote. Amen. Kama mwenye nguvu kuliko wote. Yani omnipotent, omniscient, omnipresent. Put up with Jesus. Na huyu Mungu anayedhihirisha aina pili madhabahu za mashetani. Andika madhabahu za shetani. Sasa, madhabahu ya Mungu twende. Madhabahu ya Mungu aliye hai. Umeandika vizuri kabisa? Unanisikiliza vizuri? Utajuaje hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai? Sifa ya kwanza ya madhabahu ya Mungu aliye hai, amen, ni mahali penye upisho na baraka za Mungu. Mahali penye upisho na baraka za nani? Mbili. Anaheshimiwa Mungu kuliko wanadamu, kuliko mchungaji wako, kuliko nabii wako, kuliko mtume wako, kuliko mwinjilisti wako. Anataka Mungu kwanza. Kwa utajua kwamba hapo pana Mungu aliye hai. Ni mahali ambapo Mungu wa kweli anatajwa, sifa zake zinatajwa. Lakini ukiona mahali anatajwa sana mchungaji, anatajwa sana nabii, anatajwa, hapo sio mahali pa Mungu aliye. Wangapi wanasikia? Wangapi wanasikia kanisa? Hebu shika kichwa chako usije usikie. Hallelujah church. Nani babi? Ukifika mahali ukisikia anatajwa sana nabii sana, mtume sana, mwalimu sana, wewe ondoka. Ondoka. Amen. Madhabahu ya Mungu aliye hai. Matendo makuu yanathibitika na sifa na utukufu anapewa nani? Anatajwa Yesu Kristo, anatajwa Roho Mtakatifu. Sema. Nguvu za Mungu aliye hai zinapothibitika, zinapodhihirishwa, anatajwa Yehova. Yao, anatajwa Mungu aliumba mbingu na nchi na vitu vyote. Hataji mchungaji wako, hataji nabii wako, hataji mwalimu wako. Anatajwa Mungu aliye hai. Hebu shangilie Mungu wangu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kusema Mungu wa baba. Umesikia? Baba, kuna Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka,
Mungu wa Yakobo, sivyo? Rais ukataja Mungu wa mchungaji, lakini sio kumtaja mchungaji. Mchungaji wako sio Mungu. Nabii wako sio Mungu. Amen. There is God. Na hiyo God huyu Mungu anaandikwa kwa herufi kubwa. Amen. M-U-N-G-U. Kwa Kiingereza God, G-O-D. With the capital letters. Put that to Jesus. Put that to God. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali panapotana ushindi wa Mungu na utatu wake mtakatifu. Yale Bwana na Roho Mtakatifu. Hapo usipaje, bali yeye ni Mungu mwenye wivu. Hapo ni kitu chochote. Kilicho duniani wala mbinguni. Yeye ni Mungu wa hivi kanisa. Sura ya Mwanzo sura ile 20. Sura kutoka. Kutoka sura 20. Kutoka sura 20 mstari wa 4 na 6. Wala usifanyie sanamu za kuchonga. Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Wala kilicho chini duniani. Ni mahali pa nguvu yako. Maeneo hayo pia. Madhabahu. Madhabahu ya Mungu aliye hai. Amen. Hutakuta sanamu yoyote. Unaweza kumshangilia Yesu leo. Bali popote kwenye sanamu. Sio sanamu ya nani? Ya mnyama. Sanamu ya ndege fulani imekaa mbele pa. Ni sanamu. Sikiliza, sanamu. Sanamu ya Bikira Maria. Sanamu sio ndani. Hapo pana Mungu wa kweli. Pana miungu ya sanamu. Hapo na pana Mungu wa kweli. Anayeamua haki ya maisha ya wana wa Mungu aliye hai. Hapo makimbie. Hapo kaogope. Hapo pana Mungu wa kweli. Nisomeni kutoka sura ya 24. Soma kwa sauti. Biblia inasema. Biblia inasema. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ah, haya nimesema mimi. Biblia. Semeni kwa sauti. Haya nimesema mimi. Biblia inasema. Bora useme kwa sauti, church. Ah, tuseme kwa sauti kumwaibisha shetani. Biblia inasema. Endelea, nasema. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wala mfano wa kitu chochote. Wala mfano wa kitu chochote. Kilicho juu mbinguni. Kilicho juu mbinguni. Wala kilicho chini. Wala kilicho chini duniani. Wala kilicho majini. Maana yake mtume wako hakai mbele abudiwe. Maana yake nabii wako hakai mbele abudiwe. Nataka nikuambie kitu kimoja. Mungu anatumikia. Ni Mungu mwenye wivu. Amen. I don't know. Kama naongea na mtu hapo. Naongea na mtu hapo. Labda nikusaidie tu. Usijifanyie chochote kile. Nabii wako akikaa pale mbele, unakwenda unamsujudia hivi kwa muda wote unakaa. I'm telling you, come on. You worship an idol. Amen. Sijasema usipige magoti kwa nabii. Amen. Sijasema usipige magoti kwa mchungaji wako. Aba unapopiga magoti kwa mchungaji usiku ambao unamwabudu. Sawa? Madaki unashuka unanyenyekea kwa Mungu aliye ndani yake. Umeelewa? Mungu aliye. Lakini usimwabudu. Usimsujudie kama alivyo yeye. Bwana ndiye anasema bila nguvu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah church. Amen. Hebu just imagine. Wale waliotabiriwa watajenga nyumba. Mwaka jana. Waliambiwa kwamba watajenga nyumba. Kwa kuwa mimi naanza kujenga. Na wale waliotayari kujenga na mimi. Wale waliosimama nikasema mtajenga. Wamejenga leo. Wanamtumikia Mungu aliye ndani. Mungu aliye hai. Ninayemtumikia. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Somebody say amen. Bwana mshangilie Jesus. Kwa hiyo madhabahu hiyo ukiona imechorwa picha za watu na wanasujudu hapo. Amen. Hiyo si madhabahu ya Mungu aliye hai. Utake usitake. Hiyo si madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ya Mungu aliye hai. Haabudiwi kwa jua. Sehemu jua linapotokea au linapozama. Amen. Endelea sema kwa mstari wa 6 madhabahu. Anasema. Eh. Usijisujudie.
usishuhudie wala kuvitumikia. Ndio. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Wivu. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Hata kizazi cha tatu. Hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale chukizao. Amen. Kwa hiyo unapokwenda kupiga magoti, waulize wa India, watakwambia juzi baada ya korona kusini pale India, ilibidi miungu yao yote ikusanywe. Wakasema hiyo hawa si miungu tena, hawa tusaidii. Wanakusanya moto kachoa moto. Nami natangaza leo katika jina la Yesu, kila anaabudu mzimu, kila anaabudu mzimu, na kila anaabudu shetani, kila anaabudu salamu, majira haya I command fire in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hapaswi kuabudiwa kama wanadamu wanavyoabudu. Anapaswi kuabudiwa kama Roho Mtakatifu anavyotaka. Shangilia Bwana Yesu. Mahali kwa madhabahu ya Mungu ni mahali ambapo kweli ya Mungu inahubiriwa. Kweli ambayo neno la Mungu. Yohana 17, 15:17. Kweli ni neno la Mungu. Mahali ambapo sio utani. Mahali ambapo ukikanyaga baraka za Mungu zinapatana na wewe. Mahali ambapo ukiwa na uchungu, ukikanyaga hapo tu unasikia raha. Tambua hapo pana Mungu. Shangilia Bwana Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu wewe. Mahali ambapo na mbona twalibu yuko hapa? Alipokaja siku ya kwanza, leo anakuja kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Baada ya kuuliza, twalibu ulikuwa Muislamu? Umesikia? Kapokea Yesu kwa Bwana mwokozi wa maisha yake. Amina, amina, amina. Maana Yesu ni njia, kweli na uzima. Amen. Sawa useme. Amen. Auseme kwa sauti. Amen. Wangapo wanataka watoke kwenye ibada za salamu? Inawezekana kwa hapa, baba yako bado anaabudu ibada ya salamu. Mama yako anaabudu ibada ya salamu. Bado kuna muunganiko kama ule ukata. Sema na kata katika jina la Yesu. Sema na ukata ule muunganiko. Yesu sauti ya mashine. Sema na ukata ule muunganiko wa ibada za salamu katika jina la Yesu. Leo nakata. Amen. Hatubebeleseni kwenye ulimwengu wa madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu zinatoa hukumu. Ukishatoka usirudi tena kule. Madhabahu inatoa hukumu ya dunia. Ukishaondoka ile miungu ile iliyoko pale, kuna sanamu sio ndani, sanamu ya Yesu. Yesu wewe hafananishwi. Yeye ni Mungu aliye hai. Yesu hawezi kumchonga ukamwa kwenye ukuta. Oh, somebody say amen. Yesu mwenyewe alisema kila nilipokea mimi anapaswa kuniabudu katika roho na kweli. Sio kwa salamu yangu. Mmemtundikia na mmempiga kanisa tu. Eti damu inatoka Yesu pale. Yesu mwenyewe angalia. Kila kanisa ukienda unakuta Yesu tofauti. Hapo ni mweusi, hapo ni mweupe. Na kwa sababu litawaliwa na wasungu, wameweka sababu wamewapendelea, wameweka Yesu mweupe. Wanao lali wanasema tunalali. Tunalali. Sema na lali kwa jina la Yesu. Lali kwa jina la Yesu. Hasira ya Mungu imewaka. Hasira ya Mungu imewaka. Kila anayeabudu salamu. Kila anayeabudu salamu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Salamu zivunjwe. Salamu zivunjwe. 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 Ipande zao. Ipande zao. Sisiwe na nguvu tena. Hatolewi kafara za wanyama. Damu za wanyama hasiabudiwi. Amen. Amen. Mnaelewa? Amen. Hatusubiri mpaka fulani aje chinje. Wewe ukishokoka, ukishajijua si, unachukua kisu na chinje. Amen. Mmekaa hapo mlipo, nyumbani kwenu kuku, anakuja kuchinja chef fulani. Sikiliza, kuchinja ni ibada, sema ndio. Ndio. Sasa nachinja, mimi naomba kuchinja.
chini anasema alhamdulillah shiko robo buria darawa sakara wanapokula watu hao wao na ibada ya kwetu sibi baraka amen nasi dada na wapambe wako na mbulokoli tutaka ndaje mbinguni tutaka ndaje mbinguni unakula kapapatuka kuku tutaka ndaje mbinguni wakati unaabudu ibada usiyejua. I'm telling you, Paulo alipokuta Waefeso, I will sum up what I'm talking about. Hallelujah. Ni sum up. Hakuandika. Safi. 17:23. Sum up kwa makini. Biblia inasema. Eh. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya kwa Mungu asiyejulikana. Aliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya mazuri kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nahubiri na uhubirini habari zake yeye ambaye ninyi mwamwabudu bila kumjua. Amen. Endelea mbele. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Kimbetwa yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi. Akai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu. Kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Wote, shangilia basi wote. Yeye Mungu akai kwenye madhabahu ambazo zimejengwa na wanadamu. Amen. Mungu anaonekana hapa sio sababu madhabahu hii iliyojengwa. Mungu anaonekana hapa ni kwa sababu tunamwabudu katika roho na kweli. Ndio bado anaonekana. Amen. Hata kama tukijenga haya hapa, umesikia? Hawezi onekana kama tumwabudu katika roho na kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baba anaeleza huyu Mungu huwezi kumjengea madhabahu kwa sababu duniani ni sehemu kanyaga miguu yake. Utamjengea kibadali anasema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Madhabahu za shetani. Imetoka madhabahu ya Mungu. Utajuaje ni madhabahu ya shetani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa kweli atajwa. Anatajwa kiongozi wa mahali pale. Andika mbona unaangalia tu. Wale mtazamo ndio kweli. Mungu wa kweli hatajwi kadri yuko jiba dhabahu. Anatajwa ni kiongozi wa mahali pale. Amen. Kanisa hili ni kanisa la Mungu aliye hai. Wala sio kanisa la mabibi huo. Anayepaswa kuabudiwa katika roho ya kweli ni Mungu aliye hai. Wala sio nabii huo. Kwa hiyo madhabahu za shetani, moja ya siri kubwa utakuta anatajwa kiongozi wa mahali pale kuliko Mungu. Miujiza usishangae, miujiza unaweza kaifanya, unasikia? Lakini usichanganyikiwe na hiyo miujiza inafanyika. Na nataka ujue kweli ya Mungu inahubiriwa mahali. Ukiona anatajwa sana mchungaji na mzee wa kanisa, amen, kuliko Mungu wa kweli, tambua hapo sio madhabahu ya Mungu aliye hai. Amen. Andika. Madhabahu za shetani zinapatikana wapi? Mbali ya majengo yaliyojengwa madhabahu za shetani. Njia panda. Njia panda unapopita unaweza kukuta viungo vimepasuliwa. Ibada zinafanyika pale. Fedha zimetupwa hapo. Ibada zinafanyika huko. Unaweza kukuta majina ya watu yametupwa hapo. Ibada zinafanyika hapa. Nisome Ezekieli sura ile 21. Ule mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 23. Anasemaje? Anasema, Maana mfalme wa Babeli, sikiliza. Mfalme wa Babeli anafanya alisimama kwenye njia. Alisimama kwenye njia panda. Kwenye kichwa cha njia hizo. Pale pale kwenye muunganiko wa kichwa cha njia hizo. Njia hizo mbili. Ili atumie uganga. Bara njia moja inatoka kulia na nyingine inatoka mashariki. Alisimama hapa. Alitikisa mishale huku. Akatikisa mishale huku na huku.
akaziuliza tarafi, akaziuliza tarafi alizoshika mikononi, akayatazama mahindi, akatazama mahindi ya mbuzi au ya ng'ombe aliyoshika katika mkono wake wa kuume. Alikuwa na kura ya Yerusalemu katika mkono wake wa kuume, ana kura. Maanake ni hivi, huyu shetani gando kelele na mfalme amesimama juu ya panda, ana majina ya watu wote waliumwa, ana majina ya watu wote amen wa Dodoma, ana majina ya watu wote wa Arusha, ana majina ya watu wote Rufuma na Songea. Anapiga kura ili kuangalia nyota ya nani ina faida. Anasemaje? Anatikisa ili afanyeje? Anasema kuviweka vyombo vya kubomolea, ameweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo. Sikiliza, anafumbua kinywa, masikia, amekaa chapanda, anasema wanawake mapito wadogodogo wanatoka huku, wakipita hapa wa hata kama ukiolewa wasisai, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana. Sikiliza, anainua sauti, anapiga kelele sana. Mbona msemi sana? Angalia, anapiga kelele sana, anatikisa mikuki yake, ameshika mahindi, anaangalia, anapeleka magonjwa kwenye mahindi ya kila mmoja anayepita, anapeleka mikosi ya kila mwanaume, ya kila mwanamke anayepita hapo. Amekaa kama mganga, amekaa kama mfalme, amekaa kama mzee wa mila, amesimama pale njia panda. Niulize, wangapi wamekuta manyoya ya kuku yametupwa njia panda? Nani amekuta nguo zimetupwa njia panda? Nani ameona viungo vimepasuliwa njia panda? Nani ameona nazi zimepasuliwa njia panda? Nani ameona mayai yamepasuliwa njia panda? Nataka nikwambie, hizo ndizo madhabahu za mashetani. Ashukuriwe Mungu aliye hai, wale waliokuja kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Hii madhabahu ilikuwa madhabahu ya kutolea hukumu. Yes. Leo tutatoa hukumu, sema amen. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Kutoa hukumu. Sema kila madhabahu. Sema kwa sauti, kila madhabahu. Yule wapi kikanyaga? Hiyo madhabahu ina jina la mikosi na laana. Leo hii kwa jina la Yesu natangaza haitakuwa na nguvu dhidi ya maisha yangu, dhidi ya jina langu, watoto wangu, familia yangu, kwa jina la Yesu naivunja, ivunjwe in Jesus name. Mungu atie nguvu, Mungu atie nguvu. You need to awake, you need to awake. Hebu angalia, huyu mtu ameshika mahindi yali ya mbuzi. Huyu amekaa mlokole, maombi yako haya tu. Navunja nguvu za giza. Wewe sikiliza. Ume navunja nguvu za giza. Nguvu za upe angale na vunja. Zile za kuja kuja usiku navunja. Mwenzako ametoka ameacha kitanda. Amekwenda Japan. Usiku amekwenda ba. Mlokole anasema mimi nalipo na Yesu. Kuna vitu vya ziada ndio unalipo na Yesu. Mshangilie kwa Yesu. Sawa, utalipo na Yesu. Kuna mambo ya ziada Yesu anahitaji utoke wewe kama wewe. Amen. Na yeye awe mlinzi wako. Amen. Yes. Hii ni sauti ya saa ya urejesho. Mshangilie kwa Yesu. Amen. Tunarejesha vyote vilivyoibwa. Tutarejesha vyote vilivyoibwa. Vyote vilivyopelekwa chapanda. Vyote vilivyopelekwa mapolini. Vilivyopelekwa kwenye mapoli. Vilivyopelekwa jangwani. Vilivyopelekwa baharini. Vilivyopelekwa mahali popote. Leo tunasema virejeshwe tena. Virejeshwe. Vilivyomezwa lazima vitafishwe kwa jina la Yesu. Virejeshwe. Sango niseme. Amen. Hebo nike madhabahu kutolea hukumu. Tunamalizia na hiyo sapa. Nisemu hiyo sasa. Ali altar for judgment. Tumeangalia mahali ya madhabahu. Tumasema madhabahu ni eneo la kutolea nini? Dhabihu. Sio. Eneo la kutolea maamuzi.
mbili za madhabahu, madhabahu ya Mungu aliye hai na madhabahu za mashetani. Amen. Tumeona sifa na tabia ya miundo ya hizo madhabahu. Madhabahu ya Mungu ikoje na madhabahu ya shetani zikoje? Nani ana swali hapa katikati yetu? Nasema ndani yuko tayari tuendelee mbele. Wewe unaitazama usichoke. Maana inawezekana kabisa umeketishwa hapo na madhabahu. Umekalishwa hapo na madhabahu. Na hiyo madhabahu haijakupa chochote. Ni kwa sababu tu hujajua siri ya ufalme wa Mungu. Siku utakapojua hakika you will not be the same again. Hautabaki kama ulivyo. Marko 4:11. Biblia inaniambia wewe umechayo kujua siri za ufalme wa Mungu. Unaweza kuabudu mahali wewe ufanikiwe sasa unafanikiwa. Kwa sababu gani? Hujajua siri ya madhabahu. Unaweza kusema bila nguvu nisikie. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Madhabahu lazima ionyeshe mwelekeo wa wewe mahali pa kwenda. Madhabahu lazima ikupe raha, sema amen. Amen. Madhabahu ya Mungu aliye hai lazima ikupe furaha, sema amen. Madhabahu ya Mungu aliye hai lazima ikuoje. Nasema lazima iku oje. Lazima ikukaripie. Yes. Lazima ikurekebishe. Yes. Lazima ikunyoshe. Yes. Lazima ukae sawa. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Ukiwa na madhabahu ambayo haikuoje, kimbia. Yes. Madhabahu ambayo wewe ukaribiwi, kimbia. Hiyo sio madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ya Mungu aliye hai anaoja, anakaripia, anarekebisha, mambo yanakuwa sawa. Haleluya. Wangapi wako tayari kuonana na Mungu? Wangapi wako tayari kufundishwa na Mungu? Mpe Yesu makofi na vigelegele vya nguvu nisikie. Mpe Mungu makofi ya nguvu na vigelegele nisikie. Shetani haipiki katika jina la Yesu. Haleluya. Umeambiwa tayari. What is at the altar of judgment? Madhabahu ya kutolea hukumu ni nini? Madhabahu kutolea hukumu. Pasema. Amen. I will tell my son. Amen. Ili kuijua madhabahu kutolea hukumu, unapaswa kwanza uwe na uwezo wa macho kuona. Uwe na uwezo wa macho ya kiroho kuona. Sema ndio. Efeso 1:17. Sole. Asa macho ya mioyo yenu yapate kutoa ili mpate kujua ule mwito mtakatifu ambao Mungu amewaitia kwa. Yes. Na mmoja unahitaji macho kuona. Shika macho yako, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sema kwa sauti Bwana Yesu. Bwana Yesu. Natangaza leo. Macho ya rohoni. Yafunguke sasa. Ili nipate kujua ule mwito mtakatifu ambao Mungu amenitia kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nitaona mambo ya siri kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu, nisaidie. Nimekuwa in Jesus name. Put on the Jesus Christ. Praise God. Haya. Haya. Wakolosai 1:10 sura basi. Kumbukumbu 33:3. Basi hebu tusomee. Afu na tutarudi kwa nne. Waefeso sura 12:27 utasoma kwa gawako. Wakolosai 1 sura kwanza 5. Na 11. Nisomee tu Wakolosai 1:10, basi hebu tusomee chapter number 33. Verse 3. Wakolosai 1:10 Biblia inasema. Ehe. Mwende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkipendeza kabisa. Mwende kama, yani uende kwenye madhabahu ya kutolea hukumu kama wajibu Mungu anapotaka kwenda. Kwa hiyo madhabahu ya kutolea hukumu hatuendi kama tunavyotaka sisi wenyewe. Narudi. Madhabahu ya kutolea hukumu hatuendi kama tunavyotaka sisi. Eti Ijumaa wa baba ndio anaenda kanisani. Ina maana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa hujaenda kwenye madhabahu. Wewe ni mgonjwa. Eh? Madhabahu ni sehemu
ya kupokea nguvu. Haleluya. Mwende kama ilivyo nini mwanangu? Arabeni Paulo Kolosai anasema mwende kama ulivyo wajibu wenu, kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, kwa kila kazi njema. Kumbukumbu 3:3 alafu kwa sababu tutaona ndio ya watu watakatifu wako wote wamo mikononi mwako, nao waliketi miguuni pako. Hapo waliketi miguuni mako, waliketi kwenye madhabahu yake. Shagile Bwana Yesu. Sasa ndio sema. Ni urithi kwa mkutano wa nani? Lakini miguuni kwa nani? Miguuni kwake madhabahu yatolewa huko. Ni mahali panapokimbiliwa. Shagile Bwana Yesu. Mahali ambapo mtu hawezi kusema nimechoka kwenda kanisani. Mahali ambapo mtu akikaa akitoka kazini anapitiliza kwanza haendi nyumbani. Anakuja kwanza kwenye madhabahu. Bora kusema bila nguvu. Amen. Madhabahu tolewa kumu sio sehemu ya Jumapili tu. Ndio maana wa Kristo wengi naweswa. Let me tell you. Hallelujah. Amen. Waislamu wanakuzo gani? Waislamu wanakuzo tano. Lakini mimi Mkristo niliokoka na nimekombolewa. Amen. Nakutakaswa. Mimi hapa nasema mimi hapa. Mimi na nguzo sita. Nguzo sita ni evangelism. Nguzo yangu ya sita mimi, amen, ni kuhubiri habari za Yesu aliyefufuka kashinda mauti. Lakini cheki wa Kristo mlivyo. Mnaabudu Jumapili na Jumapili. Nguzo ya kwanza hata ujui. Nikuuliza hapo ujui chochote. Unatazama ujui chochote. Hapo ni Kristo anaenda mbinguni. Kuimba kwako kukusaidii. Kuhubiri kwako kukusaidii bila kujua kufa ya madhabahu ya kutolea huko. Hallelujah church. Amen. Shauri useme. Amen. Hallelujah. Amen. Hebu angalia. Wenzetu kifika saa 9:30. Hata biashara wafanye. Wewe Kristo bado chatu. You know nothing about anything. Ukiulizwa nini kinaendelea? Only Jesus. He is come on. Mnaongea kwa majifundo wakati maisha hamna. Fedha ni ngumu. Hela pokei. Bado mambo ni magumu tu. Unatazama umekaa kwenye koti limekwisha mbaya. Amen. Umevaa suti yoyo, mwaka msiba yoyo. Unasema Yesu anaokoa. Yesu anabariki. Yesu anauisha. Nguo uliovaa uliazima kwenye kikundi fulani. Umekaa kwenye chakishana. Hali ni mbaya. Mnaishi kwenye mikoba tu. Mna watu mitano tu. Lakini hebu angalia waliosema. Sawa. Nguzo zao ngapi? Taribu rafiki yangu, nguzo ngapi? Tano. Anajua asubuhi, anajua dhuhuri, anajua hivi, anajua vile. Nataka wewe unanisikiliza, wewe unanitazama, kuanzia leo miguu yako itakaposimama ikimbilia kwenye madhabahu ya kutolea hukumu, kisha umpe sifa na utukufu Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Naona kushangilia kwa sababu inawahusu. Madhabahu tolea hukumu sio mahali pa kuendea ukiwa na utani. Sio mahali pa kwenda ukiwa na nini? Madhabahu ya kutolea hukumu huendi kwa lengo la kuchumbia au kuchumbiwa. Ni mahali pa ibada. Mahali pa kunyenyekea kwa Mungu aliye hai. Ndio maana utakuta vijana wengi wamevaa vimodo wanakwenda kanisani. Nidhamu hamna. Vipindi tumevaa vimini sketi vya jambo jambo. Sema amina baba. Hamseme kwa sauti. Hapo sio sehemu ya kwenda kuchukua mchumba asi. Kwanza mchumba apatikane kanisani. Amen. Ukiona kwamba mchumba apatikane kanisani ni fake huyo. Mchumba wa kweli, mke wa kweli. Mshitukize siku ambapo yuko ibada yake, ah, ameamka asubuhi.
kabla ya brashi meno mshikizi, utaona pale kumani kwake. Kanisani utamijireba na kuchi. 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 Ujui surwale vya siba ufu kirefi. Mume kweli ya patikadi. Tumana kwa tabawe kutolewa kumu. Hatuji na utamu. Seba mene baba. Kili kumwana Mungu wali hai. Tunakuja kusema na Mungu wetu. Tunakuja kusemelea haja setu. Kwa Mungu wali hai. Tunasema baba. Jana mimi kuna mtu alinifuata, aliniroga. Jana mimi kuna mtu alinitishia, nimekuja kwenye madhabahu ili niseme kwa habari ya maisha yangu. Nini kinaendelea? Yehova anakuambia nimekusikia mwanangu. Bahari si pa kulia, ama si mahali pa kupiga kelele, ni mahali pa kushangilia. Nisome baba, Samweli wa kwanza sura pili mstari wa 31 na 34. Asema angalia siku zinakuja, hey, nitakapokata mkono wako na mkono wa mbari baba yako, hey, hata nyumbani mwako hakutakuwa hapo mzee. Hata nyumbani mwako hapatakuwa hapo nini kabisa. Nawe utalitazama teso la maskani yangu, hey, katika utajiri wote, hey, watakaopewa Israeli, hey, wala nyumbani mwako hakutakuwa hapo mzee milele. Wala nyumbani mwako hapatakuwa nini mzee milele. Umesoma kwa 34 33, hey, tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu, hey, atakuwa mtu wa kukufusha macho. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu kutolea hukumu ni mahali pa kukufusha macho ya wachawi. Mimi nikisema mbele ya nguvu, na hivyo sasa mmekuja mikono hivi, sio shida, kwa hiyo uhubirie tu. Mahali pa kupapa nini? Pa kusema haja zako, pa kukufusha macho ya wachawi. Amen. Kwenye madhabahu sio mahali pa kucheza. Kwenye madhabahu ni mahali pa kusema. Kila jicho la kichawi linalonitafuta ndipo kwenye madhabahu hii, ile jicho lipasuliwe sasa kwa jina la Yesu. Ile mikono ya kishirikina, ile mikono ya chuma wote kwenye madhabahu hii leo naikata. Anasema kwenye madhabahu chao patakuwa kuna watu watakaweza kupofusha nini macho yako. Anasema wachao jamani. Someni vizuri jamani. Anasema macho yako. Pasema macho yako. Anasema atakuwa mtu wa kupofusha macho katika hiyo madhabahu. Atakuwa mtu wa kupofusha macho na kuhuzunisha moyo. Na kuhuzunisha nini? Moyo. Sikiliza. Madhabahu tolewa kumbu wadabu. Nisikilizeni vizuri jamani. Ni mahali pa kupeleka haja zako. Kama umeamini hapo Mungu alinijibu. Waliokuonea wote watahuzunika. Waliokutafuta wote wataangushwa chini. Asema ni mahali pa kutoa hoja zako kwa Mungu. Na Mungu yeye atawatenda kama ulichosema. Hesabu 14:28. Utakufusha macho waovu. Utawafanya waovu wako wawe mbali na wewe. Waovu wako wasiguse watoto wako. Wewe biashara zako zisikaribiwe. Mahali ambapo panatoa suluhisho la uzuri wa nafsi yako. Mahali ambapo panatoa suluhisho la uzuri wa moyo wako ni kwenye madhabahu ya kutolea kumshangilia Bwana Yesu. Wana wa Eli wakatenda dhambi. Sikiliza. Mahali panapotolewa hukumu sio mahali pa kutenda dhambi. Amen. Madhabahu kutolewa hukumu sio mahali pa kutenda dhambi. Sikilizeni kwa makini sana. Wale wa yeye, wale wa mchungaji, watoto wa mchungaji wakatenda dhambi kwenye madhabahu. Mungu akawaua. Kwa hiyo madhabahu sio sema kucheza. Wewe umepata kibali cha kumwambia Yesu Kristo kwenye madhabahu. Sio sehemu ya kutoka gesi au kuja kuimba nyimbo za sifa na kuabudu. Ni mahali pa utakatifu. Ni mahali pa kujikaza kabisa. Unaweza kusema bila nguvu wewe. Amen. Amen. Ndio wale wale wakatenda nini? Dha. Mungu akawaua. Aliwaua kwa sababu gani? Walifanya utani.
kwanza mstari wa sura ya 4 mstari wa 11 wanawake yani watoto wa Eli waliposhiriki kuchezea madhabahu wala hawakuwa salama wakafa. Baada yake Mungu wa madhabahu ya kutolea hukumu hachezewi kamwe. Amen. Anasema hilo sanduku la Mungu lilitoliwa na Hofin na Phineas. Hofin na Phineas. Wale wana wawili wa Eli wakauawa. Wana wawili wa nani? Wa Eli. Wa mchungaji Eli wakafanya nini? Wakauawa. Wakafa kabisa. Zekaria sura ngapi nimesema? Alifika sote. Nane sura sura nane sura. Kama kosa basi. Madhabahu sio mahali pa kukutana na wachumba zako. Ama hali pa kupangia madili ya maisha. Kanisani sio sehemu ya msaa. Wana wanani wa Eli. Hofi na nani? Na Phineas. Walichezea sanduku la agano. Wakafanya nini? Sema baba katika jina la Yesu. Ninatangaza leo. Sitacheza. Sitafanya utani na madhabahu ya kutolea hukumu. Sema kwa fata kama utaki. Sema kwa fata kama utaki. Hili ni neno la Mungu lisilogoshiwa. Wala lisilobadilishwa. Hapa ni mahali pa furaha ya Mungu. Hapa ni mahali pa usima. Hapa ni mahali pa kutamkiwa baraka. Hapa ni mahali pa uzuri. Hii ni njia, ni lango la mbinguni. Kila atakayeingia hapa lazima aende mbinguni kwa Baba baada ya maisha yake hapa duniani. Unapotaka kuoa kwenye madhabahu kutolea hukumu, ujue kwamba hii madhabahu chezeni. Hamna usababu na Mungu. Hore nani kwa mchungo na kwa unabimba ya mezi saba. Eti mnafunga doa. Unaficha mchungaji wako. Na mchungaji ya wajui. Nguve madhabahu. Hapo. Hapo utaanguka chini. Hapo utapiga mweleka chini. Hapo utavunjika mguu. Kama utavunjika mguu moja utakuwa mfupi kutoka. Utavesha pete kutoka mnafunga kutoka nako kwa hivyo. Ukifika mnafunga mme wako na kukataa. Kwa sababu ya ujinga. Wanga bora mpenda Yesu wa madhabahu ya Victor. Amen. Sema amen angu. Amen. Hallelujah church. Amen. Hallelujah. Amen. Sikiliza, wewe uliyebarikiwa kuwa ndani ya madhabahu ya Victory Faith, wewe una heri katika jina la Yesu. Wewe una baraka katika jina la Yesu. Wewe utofautishwa in the name of Jesus Christ. Amen. Wewe utofautishwa. Kwa sababu umebarikiwa kulisikia neno. Na ile neno halijachunga sehemu yoyote. Hallelujah. Kuna dakika. Baba tupatie haraka haraka. Sio nini? Kama mnajua mnasiri na bwana kapiti katumbuka kadogo basi amkasemi kanaficha. Na ni kweli Mungu hawezi kumuonesha baba yako wala mchungaji wako. Lakini bibi hapo. Bibi ukimwambia kama ungeweza hivi. Yaani umefunga ndoa leo, miezi mitatu umejifungua. Mimi ni mwana sheria na kufungulia kesi na kupeleka polisi na kupiga mahakamani. Kwa sababu umedanganya kanisa, umemdanganya Mungu aliye hai. Na kuweka ndani. Hata pote hapote kwa sababu Mungu ni mwenye washirika. Sio mimi. Don't ever cheat me. Amen. Kama sijaonyeshwa habari ya maisha yangu, baada kumshukuru Mungu, kuna wakati Mungu anasema na mimi tu. Shema mimi. Hii ni madhabahu kutolea nini kanisani? Haleluya. Kazi mtaipata kwenye pamphlet zangu. Amen. Mtazipata. Lakini nataka tu nimalizie na hicho kitu cha msingi juu ya madhabahu kutolea hukumu. Amen. Madhabahu kutolea hukumu ni nyenzo muhimu sana katika kurejesha nidhamu ya wana wa Mungu. Madhabahu kama haileti nidhamu, hiyo si madhabahu. Mnaelewa vizuri? Vijana mbaki kama vijana, mabinti muwe kama mabinti, wababa muwe kama wababa, wababa muwe kama nani? Kwani mahali pa kuleta nini? Danieli sura 7:25.
mpaka 27. Nisomea haraka haraka. Omba kiasi cha kuhakikisha kuwa kila uovu unajificha sehemu fulani unafichuliwa. Madhabahu toleo kuu haifichi uovu. Ni mahali ambapo kila kitu kinawekwa. Hallelujah church. Utaficha uovu. Nakumbuka siku moja watu walikuwa nao na bali masala huduma. Kuna binti moja alificha maisha yake. Alipokelewa kama mtoto mzuri sana. Alikaa kwa masika kama nusu mwaka kasoro. Lakini wakati nilianza kufanya matamshi kwenye madhabahu, nikamsogelea nikaanza kumwombea. Wanaokumbuka wanaosema amen baba. Ndio leo. Lakini wakati nataka kumwombea, Roho Mtakatifu ananiambia, huyu mtoto ameibwa sehemu. Wala si mtoto wake. Na mwanamume anashirika si wa kwake. Lakini hao ni washirika kwenye makanisa fulani. Victory Faith haiwezi kuentertain mchika wa namna hii. Ni vizuri ukatubu dhambi yako na kuiacha. Narudia, ni vizuri ukaitubu dhambi yako na kuiacha. Akasingizia mengi. Akaniambia baba mimi sijui. Hata hapo nilipokuja Dodoma sijui. Yeye na dada yake baada ya kuona kwamba nimewashtukia wakahama na kanisa. Kanisa ni la Yesu Kristo. Kanisa si la kwangu. Haleluya. Unataka kwenda mbinguni? Amen. Na unataka kwenda mbinguni? Amen. Kuwa kweli katika jina la Yesu. Amen. Sema kweli. Madhabahu, madhabahu na mtumikia Mungu aliye hai haifichi chochote. Utakaa mwaka moja, mwaka pili utakuwa huko. Sasa ni afadhali useme mapema kabla wakati huu hujanizoea mimi, hujamzoea chokra, hujazoea wengine, kwa sababu utaondoka siku hapo. Wewe kama unafika mahali unafanya biashara za riba mitaani, unawapiga wenzako riba. Biblia inasema usimpige ndugu yako riba. Wewe unapiga kwenye madhabahu hii utaanguka. Amen. Hata kama utakusema amen, sikiliza tu. Wewe kama unakwenda guest kwa siri, nenda. Haina bara, umeenda mara sita. Umeenda mara saba. Lakini mara ya 10 madhabahu hii Mungu ndiye anatumikia. Kama ishiko milele, utaanguka kwa jina la Yesu. Amen. Nasema utaanguka. Amen. Mungu anahitaji watakatifu walioshinda duniani. Amen. Mungu anahitaji waongo. Kwa maana fedha na dhahabu ni mali yake. Na ndio maana nikikuombea uhai unakuwa hai. Nikikuombea uzima unakuwa uzima. Nikikuombea mafanikio unafanikiwa, kwa sababu namjua Mungu anamtumikia. Mungu aliye hai akubariki vyote, katika vyote, katika jina la Yesu. Sauti yako, sema napokea. Napokea. Sema napokea neema ya Mungu. Napokea. Shikilisa. Madhabahu ya kutolea hukumu inatenda kazi kwa njia zifuatazo. Madhabahu hii ili upate usione kwamba unapoteza muda hapa. Amen. Inatenda kazi kwa njia gani? Zifuatazo. Unataka safari na Prophet Lu? Amen. Wangapi wanataka safari na Saya urejesho na nabii wa Baba? Nyosha mikono yako kwa wingi nione kama kweli nikubariki. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Natangaza leo. Kuanzia leo. Nakiri kwa kinywa. Nitasafiri. Na sauti ya Baba. Kwa jina la Yesu. Kila uovu ulionisonga uangushwe chini. Sitabaki mahali pa chini. Kwa jina la Yesu. Amen. Madhabahu hii utenda kazi nyuma ya mambo makubwa ngapi? Mawili. Shangilia Bwana Yesu. Madhabahu matoleo hukumu. Esther, asini. Yale? Inafanya kazi nyuma ya mambo ngapi? Mawili. Mbona hebu kimoje tikisikilo wewe? Tikisikilo. Hii ni darasa. Hii ni chuo cha Biblia. Mwalimu wenu ni prophet. Amen. Sema amina. Amen. Sema amina wewe. Amen. Mwenye degree ya sheria. Amen. Nilipitia masomo mengi
sawa, yanaitwa religion survey. Amen. Na sasa nakwenda ku graduate theology tena. Kwa hiyo nenda kutuwafundisha, nimefanya utafiti. No research, no right to. No right to. Hujafanya utafiti kakini. Ndachokufundisha nimekifanyia nini kanisa? Watu wengi waliokutana kwenye madhabahu toleo kuu, waliokuwa na waongo ndani, hawakukaa, walitupwa nje. Na bahati mbaya nimekuwa na watu kama hao kwa muda mrefu sana. Lakini sio wewe katika jina la Yesu. Sio wewe unaapa kwamba utasafiri na mimi, hautakuwa kwako in Jesus name. Amen. Let me tell you, kama nitavaa suti na wewe utavaa suti. Amen. Kama nitajenga nyumba na kaa ndani yake na wewe utajenga. Amen. Kama nitaendesha magari na wewe utaendesha. Amen. Kama mke wangu atakuwa na biashara kubwa na wewe utakuwa nayo. Kama watoto wangu watasoma chuo, vyuo na shule nzuri za thamani, na wewe utasomesha katika jina la Yesu. Amen. The same power. Amen. Nguvu ile ile kama alivyo baba na watoto wake. Sema shetani umeaibika katika jina la Yesu. Sema hautanigusa. Inaloka. Akaloka. The same again. Amen. Hallelujah. Tikisa tena mwili wako. Amen. I'm fine. Tikisa, tikisa. Say I'm okay. I'm okay. Say I'm okay. I'm okay. Say I'm a new born. I'm a new born. I'm a new creature. I'm a new creature. Sema kwa sauti nisikie. I'm a new creature. Shetani anatamu jamani. Hasa yule shetani wa Ihumwa. Shetani wa nani? Wa Hoboro. Ana kazi. Shetani wa Mtumba. Ana kazi. Shetani wa Malimbini. Ana kazi. Nitajieni mwingine. Shetani wapi? Wa Bakuru. Ana kazi. Shetani, sikia. Shetani wa jukuu zako, achia watu hawa. Hawa ni mali ya Mungu aliye hai. Madhabahu ya mtu aliye mkubwa inapita kila sehemu sasa. Inapita kila sehemu. Inapita njia panda. Inapita milimani. Inasema anayesha. Inasema anayesha. Rejesha watu wangu. Rejesha watu wangu. Rejesha, rejesha. Rejesha watu wa Mungu aliye hai. Achia mali zao. Achia kazi zao. Achia akili zao. Achia mifugo yao. Achia ndoa zao. Hallelujah. Madhabahu ya kutolea hukumu inafanya kazi katika mazingira makali. Namba moja. Namba moja. Nafundisha vizuri, nimewachosha. Hawajawasha. Nimewamaliza. Namba moja. Mikono yangu, yaani mikono yako kwa ajili ya ishara. Kila mmoja anyoshe mikono miwili juu. Wakati nafundisha wale kuombea upako kwa nabii. Nyosha mikono yako juu wewe. Hii mikono haishiki fedha kwa sababu hamna upako wa kinabii ndani yake. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninapokea leo. Ninapokea leo. Nguvu ya upako. Wa kushika vitu. Havitaimwa tena. Kwa jina la Yesu. Baada mikono yako. Kwa jina la Yesu. Kupitia mikono hii. Itavunja madhabahu za kichawi. Itavunja madhabahu za kiganga. Itavunja madhabahu za mila kwa jina la Yesu. Amen. Dada menelewa. Ushangilie swali menelewa. Vitu vyako bora vingi vinapitia mikononi mwako. Narudia. Ndoa yako, sema ndoa yako. Ipo kwenye mkono. Kila mmoja afanye mkono kulia hivi leo. Unaona? Umeona ndio ligumba. Ndio ligumba lako bado. Huu ni moyo wako, sema mimi hapa. Amen. Amen. Huu ni moyo wako. Ndio mara wataalamu wanakishika hivi sawa. Wanajua moyo wako. Una nini? Heartbeat zinapimwa kupitia nini? Ndio ligumba lako. Sawa na. Ndio maana mikono hii ni mikono ya Mungu kwa ajili ya utukufu wake.
hutakiwi kushika kila kitu na chochote kile kisichofaa. Mnanielewa sasa na mimi? Ndio maana Mungu alisema watu wasizini. Kwa sababu gani? Tendo la uzinzi ni tendo linalohusisha mwili wote. Mdomo utasema, sema ndio baba. Pua inafanya nini? Hamsema kwa sauti. Masikio. Eh? Mikono itashika kugusa. Miguu inafanya nini? Tumbo inafanya nini? Sema litalala. Umeelewa vizuri? Maana yake madhabahu ya Mungu unaiangusha mahali pasipofaa. Lakini wewe umekombolewa. Nasema wewe umekombolewa. Amen. Wacha nihubiri injili ya Yesu ili nikutoe mahali pa chini, mahali pasipofaa. Mizimu sasa hivi wanasikia kule kwenu ulikozaliwa. Mizimu wanasikia ya kwamba yuko nabii bora. Yuko mtu amenibia mtu wangu. Mtu mwenye ni wewe hapa. Nasema mtu mwenye ni wewe hapa. Mtu mwenye ni wewe. Hebu chekelea mtu mwenye ni wewe. Sema ni mimi hapa. Hebu ruka kama chuka malani. Ruka kama ndama. Sema ni mimi hapa. Hamja ruka, hamja ruka. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Sema ni mimi toka. Kaa kwenye kiti. Kaa kwenye kiti. Haleluya. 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 Watoto wangu ambao mpo kwenye madhabahu ya Victory, hautafeli mtihani. Hamsema bila nguvu. Nataka nisikie sauti ya nguvu. Hamsema bila nguvu. Sema tutafaulu baba. Sisi ni vichwa. Washangilie watoto wazuri. Haleluya. Wanawake wanangu, wakina mama ambao mko ndani ya kanisa hili, hamtakuwa maskini tena. Sema baba, hamtakuwa maskini. Sema kwa sauti, hamtakuwa maskini. Sema hatutakopa. Tutakopesha kwa jina la Yesu. Wababa sema hey, wababa sema sisi ni wenyewe. Tutamiliki. Migodi ni mali yetu. Dhahabu ni mali yetu. Majumba mazuri ni mali yetu. Sema amina. Goli aliyokombolewa ni hatari sana. Nimesema lazima utoke mahali pa chini, mahali pa aibu, mahali pa mateso. Sio sehemu yako. Sio sehemu yako. Madhabahu kutolea hukumu imeanza kufanya kazi. Sema right now. I'm no longer the same. It's left. I'm no longer slave. Mimi si mtumwa tena. Sema mimi si mtumwa tena. Si mtumwa tena. Sema sitalia. Sitalia. Sema haijalishi. Hata kama moto huu ninaopitia kesho utazima. Kesho utazima. Sema utazima. Kesho haijalishi. Chana leo sitakula. Jioni nitakula kwa jina la Yesu. Wewe shetani usinipishie. Amen. Haleluya. Uendee ukweli wako na ukuu wako na hekima yako kwa amani katika jina la Yesu. Amen. Kwa mikono yako. Ni kwa nini? Ishara. Haleluya. Sikiliza. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo. Mikono hii. Mikono hii. Sitaiacha wazi. Sitaiacha wazi. Adui yangu. Hata nisogelea. Hata nisogelea. Hata nisogelea. Sema ya kwanza, nisomee pale pastor. Tule pale sawa. Sura 17 mstari wa 6. Kutoka sura ya 4 mstari wa 4 wa 2 mpaka wa 9 fika. Lakini pastor hebu nisomee Ezekiel sura ya 21 mstari wa 15 na 18. Zaburi ya 79 mstari wa 10 mpaka wa 12. Andika pia Zaburi ya 45 mstari wa 3 mpaka 5. Aliofika maandiko kwenye Biblia yake. Simama kama umeme usomee. Zaburi kwanza 17 46. Ehe. Siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu. Siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu. Ehe. Nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Piga makofi kwa Yesu wewe. Haleluya. Siku hii ya leo
chako nitakuondolea kichwa chako nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi hebu cheki na uga ya majeshi ya shangilia daudi watu put your hand for Jesus Christ put your hand for David amen amen unasikia unaposikia kichwa kinauma sema na pia ndambia mikono kwenye ishara amen shika kichwa sema maumivu yote leo siende kwa nabii lakini baba ananiambia mkono wangu nifanyie ishara naangusha maumivu mateso yote chini kwa jina la Yesu Yesu makofi imani imani ni kama punje haradani ni bayana mambo tarajiwa yasionekana kabisa lakini ukifanya yanakuwa hiyo kwako hiyo kwako kupita mikono hii kupita mikono yako kuanzia leo kaanzisha biashara kuanzia leo ukafungua miradi mikubwa kabisa kuanzia leo vitu vionekane kuanzia leo maisha yawe mapya kupita mikono yako iwe katika jina la Yesu anafika mkiri nani? Anakarani? Anasemaji? Juu ya malango, nimeweka nje ya upanga juu ya malango. Hivyo yao yeyuke, yakaongezeke makwazo yao. Aha, umefanywa kuwa kama umeme umenolewa. Ili uchinje. Jiweke tayari, enenda upande wa kuume. Jiweke tayari, enenda upande wa kuume. Mali popote utakapoelekeza uso wako. Ndio. Mimi nami nitapiga makofi. Mungu anasema atapiga makofi. Mimi nami nitashibisha ghadhabu. Sikiliza, piga makofi kwa kusikia. Omba roho mtakatifu. Omba roho mtakatifu sidangaeni. Sikiliza, piga makofi kwa roho mtakatifu. Sikiliza nini? Fumo kabisa. Omba roho mtakatifu. Unapiga makofi kama katika chila. Natangaza leo. Nifanyika kwa nabii, kwa manabii, katika jina la Yesu. Sikiliza, unapopiga makofi haya, nakuomba na Mungu anapiga makofi. Piga makofi na usikie makofi ya Mungu. Hapo, anasema usikae chini, malizia hapo kwa sababu, mimi nami nitashibisha ghadhabu yangu. Mimi nami nitapiga makofi. So, asemaje? Nani anapiga makofi jamani? Nani anapiga makofi? Mungu sio. Yaani wewe utakupiga makofi na yeye? Hebu angalie si bahati mwanangu hii. Yaani Mungu anapiga makofi kile ya wewe nani? Anasemaje? Utakupiga makofi, Mungu anashukisha nini? Dhidi ya nani? Ya watesi wako. Ama endelea? Mimi Bwana nimenena. Mikono yako wakapo wanalelewa. Wakapo wanalelewa. Wanalelewa sema mina baba. Kumta mikono yako inaweza kuhuisha au kuzoka uwa. Lakini Mungu akupe uwezo kuhuisha. Nini kimepoteza kwenye maisha yako? Nini ambacho unahisi kimepotea? Amen. Kuanzia leo umeota ndoto mbaya sana kila siku umechoka sio? Umechoka kila siku sio? Unapelekwa milimani kuchoka sio? Chukua kopo, umesikia? Anza kuitema ile ndoto. Iongelee kwenye ile kopo, umesikia? Ongelea nimeota hiki, nimeota hiki. Nimepelekwa hapo na pa kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ile ndoto naifunga ndoto mbaya. Nafunga ile kopo, umesikia? Kwa mikono yangu mwenyewe. Kana ndio nasema mimi na Mungu. Tenda na chipe shimo, fukia. Alafu sema kuanzia leo sitakuota tena. Ndoto za Mungu ali hai, zinuke. Amen. Geuka chukua na kopo lingine, anza kutabiri. Shangilia Bwana Yesu. Tabiri usiku. Tabiri afya. Tabiri ongezeko. Utaanza kusikia. Amen. Taarifa njema kutoka kwa nani? Kwa watu wanatoka kwa mitaji. Kwa watu wanatoka kwa habari njema. Umeelewa? Anza kuprofesi. Wale wale watu wasema amina kwa. Amen. Usikaya. Usibaki hapo. Hapo mwenye huruma na wewe kusaidia. Amen. Wewe mwenyewe piga makofi. Tabiri. Tabiri afya njema. Tabiri usiba. Tabiri kazi. Tabiri hiki. Tabiri kwenye madhabahu ya kutolea
huko. Haleluya. Haleluya church. Number 2. Sio. Number. Ili kama yeye number 2. Mikono yako imeumbwa kwa ajili ya kuinua jina la Mungu aliye hai. Lakini zaidi ya kupeleka adhabu kubwa kwa maadui za pasta sumesa kile shida kwa. Tulisha soma 21:18 mpaka ule mstari wa 22. Anasema pasta yako alisomea Nehemia 5:15. Nimependa, napenda mapenzi tu vitu vya msingi. Wana saa ya Yesu. Victory Faith Church of Dodoma. Amen. Tuendele hapo. Anasema neno la Bwana likanijia tena kusema. Ehe. Tena mwanadamu ujiwekee njia mbili. Ndio. Upanga mfalme wa Babeli upate kuja. Jiwekee njia mbili. Mbili. Sawa. Hizi ni vita ambazo nitakwenda kuwafundisha kwa mbele. Mshangilie basi. Amen. Wangapo wanataka wajue kanuni za kushinda? Amen. Wangapo wanataka wajue kanuni za kushinda vita vyao vya kiroho? Amen. Sema bila nguvu kama unapenda. Amen. Nehemia 5:13. Hapo kila mmoja shika kitambaa kama unacho. Shika kitambaa chako kama unacho. Tena nikakukuta njia yangu nikasema, nguo yangu nikasema. Ayayayayaya. Sikilizi. Asema tena nikashika, nikakukuta, nikakamata nguo yangu, nikakukuta. Alafu akasemaje? Bwana awakukute adui zako. Kwa mikono yako sio kulia ugali. Mikono yako sio kwa ajili ya kuongea. Hii ni kazi ya ziada. Mikono yako kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu aliye hai. Naomba kinywa chako. Naomba kinywa chako. Yaani kinywa chako. Andika kwenye kinywa chako. Mimi nasema kinywa chako. Namba 1 ni mikono yako. Namba 2 ni kinywa chako. Mungu amempa. Mungu amempa mdomo. Kila mtu amempa mdomo. Sio? Kao na mdomo. Mdomo huu sio kulia ugali. Amen. Mdomo huu sio kupiga forojo. Mdomo huu sio uitwa charuko. Mdomo huu unaweza narudia. Usiitwa mcharuko, usiitwa baba mcharuko, usiitwa baba mcharuko. Mdomo huu ni wa uumbaji. Haleluya. Sema wewe ufanye kama mimi nifanye, sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Mungu akasema. Mungu akasema. Mungu akasema. Iwe nuru. Iwe nuru. Nuru ikawepo. Mungu kama shangilieni Mungu sasa. Mungu akutengeneza nuru kwa mikono. Ali kwa kusema nitaumwa, utaumwa. Ukisema nitakufa, utakufa. Ukisema sitakufa, hautakufa. Ukisema mwaka utajenga, utajenga. Ukisema mwaka nita ongezea. Itakuwa katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah church. Zaburi sura nane isome pasta. Tutaenda kwa namba kwa Zaburi ya pili. Pasta hebu isome. Zaburi ya pili sura 7 mstari wa 12. Ezekiel 34. Shefari mbili isome. Ezekiel 34 mstari wa 23. Hallelujah church. Kila mmoja tayari kufika. Zaburi 8 mstari wa kwanza. Ehe. Wewe Mungu Ehe. Wetu. Ehe. Jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Ndio. Wewe umeweka utukufu wako mbinguni. Ehe. Vinywani mwa watoto wachanga. Wow. Na wanyao. Vinywani mwa watoto wachanga. Na wanyao. Umeweka misingi ya nguvu. Umeweka misingi yani? Ya nguvu. Narudia kanisa. Mungu ameweka misingi yani? Ya nguvu. Hiyo ni sauti. Mungu ameweka misingi yani? Ya nguvu. Wapi? Kwenye vinywa. Wapi? Kwenye kinywa. Sema kwenye kinywa chako. Kwenye kinywa chako. Kwa sababu ya hao washindana nao wanawe. Sikiliza, baada hapo natosha. Utasoma kwa damu. Mungu ameweka misingi ya nguvu kwenye kinywa. Kwa sababu ya nani? Ya hao wanashindana na wewe. Amen. Wakwambie, sema kwa jina la Yesu. Nimesimamisha maneno haya.
haitakuwa. Amen. Haita. Wao watamwita basema kwa jina la Yesu. Tafadhali mtaribu wa idea. Kwamba nitastaafu kazi nikiwa na nguvu. Sitafukuzwa. Saba niseme. Tumoja siku bila nguvu. Nisomee pale kitabu cha Gadara vile ndio kushafika. Soma kwa sauti. Naye atakuwa mchungaji wao. Baga, naye atakuwa mchungaji wao. Mungu amekusudia mema kupitia kinywa chako. Amen. Hicho kinywa ni wewe unakuwa unafanyika kwa pastor, unafanyika kwa mchungaji, unafanyika kwa baba ni bora, unafanyika kwa nabii, unafanyika kwa mtume kwa kutumia nini? Kinywa chako. Shangilia Bwana Yesu. Kinywa si cha kutukana. Kinywa si cha kusema bali baya, ni habari njema. Sema kuanzia leo. Kupitia kinywa changu. Tasema habari njema. Hey, yes. Sema nani? Alifika. Akaliita jina lake nini? Pendeza. Maana yake nini? Unaweza kutembea jina lako likaitwa jina baya. Sema mimi naitwa fulani. Sema mimi naitwa fulani kwa miguu yako. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nataka tufanye ishara ya mikono na mdomo leo. Shika kwa miguu yako. Hallelujah. Tunakuwa na ishara. Ishara ya kwanza, kila mmoja shike kanga. Mkononi wangu. Nina kamba. Nina fimbo. Kwa jina la Yesu. Siku ya leo. Ninawakumbuta. Adui zangu. Kwa jina la Yesu. Yoyote adui ananificha njia panda milimani, kwenye biashara, kwenye kazi, leo hii natukuta, natukuta, natukuta kwa jina la Yesu. Na hivyo sasa kwenye ulimwengu wako natuomba tamu kwa ishara hii kwa jina la Yesu, kila mmoja kukuta mizani. Kama nilivyokuta, wale ndio